vizuri. Matayo 20 walioanza asubuhi, walioanza mchana na jioni mshahara ilikuwa moja. Mheshimiwa wangu nafikiria unakumbuka na mama Nanzi mkiwa kule na Baholo. Nilikuja huko. Na kama rais wetu akiwa naibu wa rais Faruku nakumbuka hiyo. Way back in 2018. Nikasema hata kama nilikuwa nje na ndio nimeanza saa hii, hii mshahara tukule pamoja. Shinari akasema hiyo iliandikwa wapi? Hoza leo umesikia katika Matayo 20. Kuanzia habwene mpaka ulinyalilwa 16. Imeeleza kwamba hata kama mimi ni mtoto wa Msalia na nilimia ye shamba na tukasonga mahali na upepo ikakuja ye mwenyewe kaleta azikuweki na ikaanza kunitimua mimi mwenyewe. Sasa kwa sababu Matayo 20 imesema walioanza asubuhi na walioanza jio, tuko hapo na wewe hapo tu. Sisi hatutoki. Tuko na wewe hapo. Wewe na William Samoe Ruto na baba wa Roma, mimi niko na nyinyi hapo tu. Tukule kwa sababu hii shamba nimelima. 2018. Hii shamba mimi nimelima. Lead of majority. Ulikuja kwa nyumba yangu, Mama Rosalyn ndio huyu, akakupikia ugali. Nikipika simu hushiki. Namna gani? Eh? Simu yangu wewe hushiki. Na huyu mama alitengeneza ugali ukakula. Shamba nikalima. Na hapo shetani akakuja kidogo. Bas nikajipata niko huko. Lakini sasa tutembee pamoja, tulinde viongozi wetu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, juzi baba wa Roma alinituma kule Botswana. Nikakuja Johannesburg nisimame kidogo huko kutembea. Nikapata mafuta huko ni 250. 250 per liter. Wahubiri tuombee dunia. Sometimes kama utembei unaweza fikiria your problems are just your problems in your village. His problems are worldwide. Kwa wale ambao wanatembea. Ukienda London mafuta ni almost 400 per liter. Jana nikiongea na kijana wangu moja akiwa America niambia daddy paka nifanye kazi mbili tatu ndio niweze kulipa mahitaji yangu. Na mambo haya sometimes nyinyi wa siasa mnaita bishop mnanipa sadaka ndio ninaweka maombi kidogo. Kwa sababu hii mambo ingine inataka maombi. We pray for our nation. We pray for our country kwa sababu the problems we have are global problems. Otherwise asanteni, mimi ni jirani Faruku na kushukuru kwa sababu nataka ujue ukienda. Our leaders Musalia Mudavadi and Wetangula are very democratic leaders. Kwa sababu hawa hata usipoingiana na wao hawakuweki kitanzi wa kunyonge. They tolerate you. 2018 wakati nilipanga na wewe siri nikasema sisi tuingize tu William Samoe Ruto hapa madividi akitukie William ameingia. Hakuninyonga. Aliniambia hiyo ni demokrasia kijana yangu, kama umeona kitu tutembee pamoja. Kwa hivyo heko viongozi wetu muendelee hivyo. Think local. Politics is local. Mtu asiwaambie mambo ya Kenya. Hata Mungu ni wa makabila. That's why we have 12 tribes of Judah. Let us think as a people. Nefu anenzia mwikulu, balabolo mtoto witire, umlia witire, umkenya witire. That is how we will be blessed. Muriomno, yasaya balamire yikavi. Asante. Niko hapa na 50,000 ya mheshimiwa Omboko Milemba. Alafu mimi natembeanga na ujanja kidogo. Na kuanga na cash na ingine kwa simu. Ndio nikiibiwa cash ni baki na ya simu. Sasa simu naweka 50, cash naweka 50. Yote inakuwa 100. Sawa.